Mafunzo haya yana umuhimu sana kwa sababu sasa hivi kila kukicha teknolojia mpya inazaliwa. Kwa hiyo mabadiliko ya teknolojia lazima yaende sambamba na mabadiliko ya kifikra. Watu wabadilike, waondokane na ule mtazamo wa kizamani, kwa sababu tunafanya kazi kisasa. Kama tunafanya kazi kisasa, ni lazima mafunzo ya mara kwa mara kuwezeshana uwezo ili kuweza kuleta ufanisi zaidi, kwa sababu bila kukutanisha wataalamu na kuwapa mafunzo ya mara kwa mara, unaweza ukajikuta uko nyuma. Wahalifu wanakuwa mbele alafu sisi tunakuwa nyuma. Sisi lazima tubadilike, tuwe mbele zaidi ya wahalifu. Wakati wahalifu wanasuasua, sisi tunakuwa tumeshafika sehemu. Wanapoanza safari tunakabiliana nao kabla hawajafika, ili wananchi wetu waendelee kuwa salama pamoja na mali zao. Afande, mafunzo haya ni mwendelezo wa utekelezaji wa vipengele vilivyotolewa na kikosi kazi kinachosimamia makosa ya kifedha, yaani Financial Action Task Force, baada ya kubainika kuwa nchi yetu ilikuwa na mapungufu ya ushughulikiaji wa makosa ya utakasishaji fedha na ufadhili wa ugaidi. Mafunzo haya yametupa nyenzo ya kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Lakini pia afande, mafunzo yametupa nyenzo ya kuwa walimu kwa watu ambao tunawaongoza walio chini yetu na kuwakosoa bila kuleta athari katika utendaji. Haya mafunzo yatatujengea heshima kwenye taasisi yetu, lakini pia heshima ya taasisi mbele ya vyombo vingine vya kisheria, lakini pia na jamii kwa ujumla, kwa sababu katika haya mafunzo mtu akiyafanya vizuri kabisa kwenye utendaji, hakuna mtu atalalamika.